unavyojua mimi niko na mahusiano na Kavumba. Lakini alichokifanya Kavumba mimi sijapendezwa nacho. Kavumba sio kunisaliti mimi. Kavumba? Lakini si nilikwambia yule mwanaume afai. Mpaka kwa umepewa laana na mama yake mzazi. Mara mia yani mara mia angemchukua mwanamke yote. Katoka na rafiki yangu mimi. Unaona Selini? Si nilikwambia nimekushauri zaidi ya mara tatu. Hii ni mara ya nne ukitaka kunielewa. Najua Alex, najua. Nadhani ushauri wangu saizi unafanya kazi. Najua. Sasa cha kufanya Selini, pole. Na kuomba uende nyumbani tutaonana kesho, nenda kapumzike. Pole sana. Sawa jamani. Lakini kuna kitu umejifunza na mimi. Na ushauri wangu nadhani unaukumbuka. Yaani nimeumia sana. Pole sana. Okay, poa. Lakini kuna kitu umejifunza na mimi. Na mimi.